mambo ni moto, yani yanayokuja ndio balaa, tuyasubiri. Welcome back to my channel. If it's your first time here, please consider subscribing, like, comment and share. And guys, don't forget to turn on the notification bell for you to be notified anytime I upload a new video. Na video yetu ya leo inahusiana yani ya jinsi ya kutengeneza singo la kumpokea mume. Guys, muko tayari? Muko rada? Please share hii video kama umeipenda, na pia we kama mumeo ni mtu wa safari safari, hii video inakuhusu. Twende moja kwa moja kwa video yetu ya leo. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Kama nilivyosema, tutahitaji asmini kavu, yani asmini zilizokauka vizuri. Tutahitaji roses za kawaida zilizokauka vizuri. Hivi vitu kama haujui utafanyaje ama utapata vipi, unaweza kwenda kwa duka la vitu vya asilia, especially at Islay, sorry, market, unavipata vizuri sana. Tafuta tu duka la vitu vya asilia. Unafaa uwe na asmini zilizokauka na roses zilizokauka, zote usage kwa pamoja. Pia utahitaji mafuta mazito, utahitaji pia mafuta ya nazi. Sasa ni hivi, ukisha saga vile vitu viwili unavichanganya kwa pamoja, alafu wakati sasa unataka kumsinga mumeo, unachukua kidogo kama vijiko viwili, unaweka mafuta mazito, unaweka mafuta ya nazi, unachanganya vizuri, unamsinga. Sasa hatujafika kwa namna ya kumsinga. Oh, so guys, pia kama unaweza kupata vilua vilivyokauka vizuri, yani inaweza kuwa best na perfect. So utaweka vilua na yale maua maua marose marose yale mazuri na asmini, yani hiyo harufu ni bala. Unakuwa kama arusa mwenyewe na huyo mumeo anakuwa ananukia utamu utamu, harufu ingine amazing. Oh my god. So guys, kwa kutaka kumsinga unafanya hivi, unachukua ule unga wako unaweka kwenye bakuli, chukua mafuta yako kiasi, hakisha mafuta yanakuwa mengi. Unaweka mafuta, alafu unaweka yale mafuta mazito. Mafuta mazito, yani make sure yale mafuta mazito yananukia balaa. Weka, changanya kila kitu, alafu anza kumsugua sasa. Kama unaona yuko dry sana, unaweza kumpaka paka maji kwa mbali, alafu ukamsugua, ukamsinga kisawa sawa. Yani ukamsugua. Okay, yeye mwenyewe kama anataka kuoga, yani kumfuta-futa, alafu ndo akajimwage maji, it's okay. At best ni ile yeye mwenyewe kutoka hapo anachoona akaenda warm water, ndio ule urojo huwa unatoka vizuri sana. Guys, mimi kwa upande wangu nimeshajaribu, pia wewe jaribu. Kama waweza kupata pia unga wa asmini peke yake kavu na vilua, it's okay, hakuna shida. Yani kila kitu kinakubalika. Please, if it's your first time here, consider subscribing, like, comment and share. So guys, kwa upande mwingine, kama yani unataka kufanyia hiyo kumsinga, kumsinga kuna watu hawajui. Kumsinga ni kama kumsafisha mwili mzima. Unamsinga mwili mzima, unaweza kumlalisha kwenye mkeka, na kama wampenda sana tandika nani, tandika mattress, weka mkeka, weka na kaleso ama ka bed sheet, mlazi hapo, msugue kila sehemu unayoona inafaa kusuguliwa. Unasugua vizuri taratibu, usimtoe ngozi, yani unamsugua kimahaba Na ukijisugua na hiyo, unaweza kukaa takriban 1 week 2 weeks, yani inategemea, lakini huo unanukia vizuri. Lakini kama wewe mwenyewe jasho lako ni kali sana, inabidi unatumia kwa wiki mara mbili, ama mumeo kwa wiki, weekend peke yake mara moja si mbaya, na sio lazima. Ukipata kitu kimoja pia unaweza kutumia pia, hiyo it's okay. Mambo ni moto, yani yanayokuja ndio balaa, tuyasubiri.